Biblia neno la Mungu linasema kwa Waroma sura mnane mstari wa 37. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa njia ya mwenye kutupenda. Amen. Na kutakia ushindi, umalize mwaka vizuri kwa jina la Yesu. Yesu akusaidie kwa siku zinazobakia tuage mwaka, ushinde na uingie mwaka mpya na utukufu na baraka tele. Shalom. Ushinde kwa jina la Yesu.